we shangiria we mafugo we Simba Sports ha shangiria we kichuya we Simba Sports nipenda Simba mshabiki wa damu mie naipenda Simba kucha msimbazi mindu ipenda Simba. Uhali gani shabiki mwenzangu wa Simba, na nichukue wakati huu adhimu kabisa kukualika kwenye kipindi hiki cha Shabiki Kindakindaki. Leo kipindi hiki tunakipa jina maalumu kabisa. Kipindi hiki leo kitajulikana kwa jina la Shabiki Kindakindaki FA Cup Special. Hapo tutapata nafasi ya kuchunguza mchezo na kujadili kiundani kabisa mchezo wa finali dhidi ya Mbao ambao umefanyika juma lililopita katika uwanja wa Jamhuri mkoani Dodoma. Mwenzangu Robert Lazaro alikuwa akituletea ripoti ya moja kwa moja katika uwanja ule. Kama unakumbuka pia tuweza kuona maandalizi ama shamra shamra za mashabiki walivyopokea timu ya wekundu wa Msimbazi Simba mkoani Dodoma. Tuweza kuona kwenye Shabiki Kindakindaki, lakini pia tuliona maandalizi mazima ya uwanja. Pia kama unakumbuka tulifanya pia mahojiano na bwana Mlamu Ngambe akizungumzia maandalizi mazima ya uwanja kabla ya kuelekea Mtanange. Ni matumaini yangu kwamba utakuwa tayari kabisa kuambatana nasi moja kwa moja kuangalia ni nini tumekuandalia kwenye kipindi hiki cha FA Special kutoka hapa kwenye Shabiki Kindakindaki. Lakini nikumbushe pia sasa hivi kwenye Simba app kupitia Simba Exclusive unaweza kuona exclusive interview ya Mohamed Hussein Shabalala. Mohamed Hussein Shabalala kana kumbuka amebuka na tuzo mbili kubwa sana mshoni mwa ligi ya Vodacom Tanzania Bara. Amebuka na tuzo ya mchezaji bora wa mwezi Mei, lakini pia amechukua tuzo ya mchezaji bora wa msimu wa mwaka 2016 2017. Kwa ni matumaini yetu na ni furaha yetu kabisa kuona mchezaji wetu wa Simba anafanya vizuri na kunyakua tuzo muhimu katika msimu huu ambao umemalizika. Lakini mbali na hilo pia tumefanya interview na beki, tunamuita international beki, huyu ni Bazele Bukungu. Amezungumza mambo mengi sana kuhusiana na historia yake ya mpira wa miguu. Kama ulikuwa ufahamu, Bukungu pia ameshia kupiga katika kikosi cha TP Mazembe. Inakuwa ni mchezaji wa pili kucheza katika TP Mazembe kutokea Simba ama kupitia katika mikono ya Simba tukimwachia bwana Ali Samata. Bukungu naye amepita pale. Amezungumza mengi humo ndani kwenye Simba Exclusive, historia yake ya mpira, lakini kuna vitu fulani fulani vilimuumiza, vitu gani vilimuumiza tangu amekuja nchini Tanzania ama tangu amecheza soka la Simba Sports Club. Lakini bwana hilo kama ulikuwa kufahamu ama ulishawahi kuona, Bukungu ni moja kati ya madansa wazuri sana ambao wanajua kusakata mziki, hususan mziki wa asili ya Kikongo. Kama unaweza kushuhudia kwenye baadhi ya mitandao yetu, tulimuonyesha Bukungu akifurahia ushindi wa finali ya FA Cup akiwa na Blanyo baada ya ushindi hotelini. Kwa hiyo yote haya utaweza kuiona kwenye Simba Exclusive ambayo inapatikana ndani ya Simba app. Nikwambie karibu tena kwenye Shabiki Kindakindaki. Nikirudi tutazungumza na Robert Lazaro kuelekea mchezo wa finali uliomalizika juma lililopita. Karibu. Nikukaribishe kwa moyo wangu mkunjufu kabisa kwenda kuangalia basi tulichokuandalia leo kwenye Shabiki Kindakindaki. Kama nilivyokuambia awali, ninaye Robert Lazaro. Karibu. Asante. Habari za Morogoro? Morogoro na Dodoma. Kote wazima kabisa. Naam, hongereni kwa ushindi. Asante sana. Hebu Robert Lazaro tueleze hali ilikuwaje kwenye kikosi cha Simba kuanzia maandalizi kabla kuelekea kwenye mchezo wenyewe? Maandalizi yalikuwa mazuri kama ambavyo nili ripoti hapo awali. Kikosi cha Simba kilianza kuweka kempu yake pale Morogoro kuanzia siku ya Jumatatu wiki iliyopita, na siku ya Alhamisi kilianza safari kurudi jijini kwenda Dodoma, na ambapo tulifika pale Dodoma na Ijumaa walifanya mazoezi yale ya mwisho, na Jumamosi ulikuwepo ule mchezo wenyewe ambao kama tunavyojua Mungu alikuwa upande wetu na Simba kilichukua. Tumeona mashabiki walipokeeni kwa hali nzuri sana. Tuliona ile video yako ulitutumia. Lakini vipi kuhusiana na maandalizi hasa ya uwanja? Alikuwaje kuhakikisha uwanja, hali ya mchezo ulikuwaje uwanjani, hali ya wachezaji? Hebu tumegee kidogo. Kwanza katika hili nadhani sisi wapenzi wote wa mpira Tanzania nadhani tuna nafasi kubwa sana ya kumshukuru na kumpongeza mwenyekiti wa chama cha soka mkoani Dodoma, Dorefa, Mheshimiwa Mlamu Ngambi. Yeye pamoja na timu yake tunaweza kusema kwamba walifanya kazi kubwa sana. Walifanya kazi kubwa kwa sababu maandalizi yao kiukweli kabisa, ulipofika pale Dodoma ulikuwa unaweza tukishuhudia na kuona kabisa kwamba kitu ambacho walikuwa wamekiandaa. Kama vile ambavyo tulifanya naye mahojiano, akasema yale kweli yote tulipofika pale Dodoma tuliweza kuyashuhudia. Na ilipofika saa 5 tu siku ile ya mchezo Jumamosi,
saa 5 asubuhi. Saa 5 uwanja ule ulikuwa umeshafurika kwa rangi nyekundu tu. Naam. Kwa taarifa ambayo tumezipata sisi wa Dar es Salaam tunasema imesemekana mchezo ulikuwa ni mchezo wa kihistoria katika uwanja ule wa Mkoani Dodoma, uwanja wa Jamhuri. Vitu gani ambavyo vinafanya ule mchezo uwe mchezo wa kihistoria? Kwanza ukiangalia kwa msimu huu wa 2016 2017 hakuna hata mechi moja ambayo ilichezwa Mkoani nje ya Dar es Salaam ambayo imeingiza watu wengi kama ambavyo finali hii ambao na Simba Sports Club ilivyoingiza. Lakini tu acha idadi ya watu ambao wamehudhuria katika mchezo ule, ukiangalia mapato ambayo inakadiriwa kwamba ni milioni 117.1, hizi ni hela nyingi sana, zaidi ya watu 18,000 na zaidi ya watu 18,000 na 836 kama ambavyo unasema ni watu wengi, ni watu wengi sana kuhudhuria katika uwanja ambao unachezwa Mkoani. Kwa hiyo kiukweli kabisa ni mchezo ambao utaendelea kubaki kwenye historia ya mchezo wetu wa soka Tanzania. Turejee sasa kwenye dabi yenyewe sasa. Dakika 90 zilivyokuwa kuanza, ulikuwa ukishuhudia mchezo ule mwanzo mpaka mwisho. Tukianzia nafasi ya goli la kwanza la Blanyo, ilikuwaje kwanza? Hebu tudadavulie. Kama ambavyo unajua, mchezo ule ulikuwa ni mchezo ambao kila mtu alikuwa anategemea matokeo kwenye timu yake. Kwanza kabla ya mchezo kulikuwa na mbwembwe nyingi sana kabla ya mchezo, mashabiki na kutambiana na hapa na pale. Lakini ndani ya ule mchezo unaweza ukaona kabisa timu zote zilikuwa zina kiu ya ushindi na walifika pale kuhakikisha kwamba timu zote zinashinda. Kama unaweza kuona baada ya kufunga ile goli la kwanza, Frederick Bagnon alivyofunga lile goli tu la kwanza kama ambavyo unaweza ukaliona, ni pasi nzuri ambayo imetoka kwa Ibrahim Ajib inamfikia na anafunga lile goli. Kwa hiyo unaweza ukaona tu kwamba alivyoweza kujiposition pale kabisa na kuhakikisha, unaweza kuangalia alivyotuliza tu ile mpira na kuupiga hakusubiria. Ni kiu iliyoko kubwa. Unajua watu wengi kama mtu ambaye anazuhudhuria mazoezi ya klabu ya Simba, haya ni magoli ambayo Blackburn amekuwa akiyafunga sana kwenye mazoezi. Lakini kocha Mayanja kawaida yake hakuwa akimwanza sana Blanyon. Unafikiri labda pengine Blanyon angeanza mapema tungekuwa na magoli zaidi ya mawili? Unajua tactically Blanyon ni mtu ambaye anaposimama pale mbele anatengeneza watu, yani anatengeneza pressure kubwa kwa wachezaji wa timu pinzani. Na kitu ambacho umeweza kukiona, yule ni mchezaji ambaye kwanza ana nguvu kimwili na ndio maana unaweza kuona ule mpira alivyoweza kuuchukua na kufunga lile goli. Kwa hiyo nadhani ile ilikuwa ni tactical kwao kuweza kuona kwamba wanaweza wakamuanzisha katika kipindi kile ambacho alimuingiza na asianze, na matokeo yakawa mazuri sana pale. Shiza Ramadhani Kichuya anaonekana kuibeba sana timu ya Simba. Tumvuka kwenye game dhidi ya Yanga, goli la Kichuya ndio lilifuta kabisa matumaini ya Yanga kuifunga Simba. Lakini kwenye finali tena hii goli la Shiza Ramadhani Kichuya kutumia mkwaju wa penalty umeleta kombe Msimbazi. Nafasi ya Shiza unaionaje kwenye kikosi chetu? Shiza kama ambavyo uwezi ukazungumzia klabu ya Simba kwa msimu wa 2016-17 usiwataje wachezaji kama Shiza Kichuya, Ibrahim Majibu na Mohamed Hussein. Shiza Kichuya kwa kweli ni mchezaji kwanza ambaye anajituma sana uwanjani. Ni mchezaji ambaye unaweza ukaona tu kwamba alijaribu mara ngapi na kuweza kuhakikisha kwamba anafunga katika mchezo ule. Alikuwa anaonekana kabisa akihaha kutafuta nafasi ya goli kabisa siku ile. Lakini unajua baada tu ya Fred kufunga lile goli, mashabiki wengi wa Simba walifurahia na tukaamini kabisa kwamba ushindi umeshakuja nyumbani. Kuna muda tulikuwa tunaona baadhi ya washabiki walikoanza kuondoka uwanjani. Ni kawaida ya mashabiki wale ambao walikuwa wa timu pinzani kuweza kuona, lakini Robert Ndaki alirudisha tena furaha ya bao baada ya kufunga lile goli. Lakini katika dakika za mwisho kabisa, dakika 4 kabla ya mchezo kumalizika, kama unavyojua kwamba ziliongezwa dakika tena 30 baada ya zile za kwanza dakika 90 kumalizika, kumalizika
mchezaji ambao kwa bahati mbaya kabisa na kwa bahati nzuri kwa wapenzi na mashabiki wa klabu ya Simba aliunawa ule mpira. Tunasema aliunawa ama aliushika ule mpira katika ile box pale. Kwa hiyo ikatokea mkwaju wa penalty. Naam, ndio. Na captain mwenyewe Jonas Mkude akaona kwamba ile penalty ilikuwa na mtu mmoja tu ambaye ni Shiza Ramadhani Kichuya. Na kama unavyojua Shiza Ramadhani Kichuya anapopata nafasi kama zile. Goal la penalty hili. Huwa hazikosei. Kwa hiyo unaweza kuona hapo anachukua mpira anaenda kuweka pale na kupiga ile penalty nzuri kabisa na kurudisha furaha kwa wapenzi na mashabiki wa klabu ya Simba. Hata waziri mkuu baada ya ile goal ni tuliona. Kikweli finali hii ilikuwa ni finali ya mvuto kwa sababu kwanza imechezwa ndani ya muda dakika 90 zimemalizika bila timu yote kupata magoli, lakini dakika nyingine tumeweza kuona magoli ndani ya dakika nyingine. Baada ya ushindi sasa, hali ilikuwaje kwa wekundu wa Msimbazi? Baada ya ushindi kwa kweli, kwanza naweza kusema kwamba baada ya ushindi hali ilikuwa ni kubwa sana. Mashabiki wengi kabisa. Kwanza pale ulitokea utaratibu wa kwamba mashabiki wamezuiliwa kuingia uwanjani. Lakini polisi ile kitu iliwashinda. Changamoto ya uwanja nayo. Changamoto pia ya uwanja, lakini polisi walishindwa ile kwa sababu mashabiki walikuwa na hype. Unajua klabu ya Simba imemisi hichi kitu ambacho wamekipata kwa takriban miaka 4. Kwa hiyo hii ni kitu ambacho kwao walikuwa wakikisubiri kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo ile hamu, kama unavyoweza kuona ile hamu na ile tashtiti ya kutaka kwamba sasa tumeshinda. Tunaona kulikuwa kupata kuna vurugu pale wenyewe jinsi ya kukamata watu hawaamini. Unaweza kuona kwamba kwa mfano hii video ambayo inaonyesha Mkude wakati anapewa lile kombe na wachezaji wenzake wanamwambia kwamba awai kurudi nyumba waweze kujiinua. Kwa kwamba unaweza kuona si tu mashabiki bali hata wachezaji wenyewe walikuwa wana hamu na tulivotoka pale tulivotoka tu pale uwanjani, wakati tunarudi sasa hotelini kempu ambapo tulikuwa tumefikia, unaweza ukaona watu waliimba, wachezaji waliimba kwenye basi kuanzia tulipotoka uwanjani mpaka tunapofika. Hii ni sehemu ndogo tu ya kuonyesha sekweli yani. Unaweza kumuona Manyika alipokuwa na raha kweli kifani kushinda kombe lile. Unaweza ukaona huyu ni team coordinator basi yeye akiongoza kabisa katika ushangiliaji na uimbaji. Sisi tulikuwa hofu yetu kubwa ilikuwa kwa pilot Chilo, je, na yeye akianza kuimba ingeje kuaje mambo ya usalama. Sasa Robert, timu ya Simba kikweli tulikuwa tuna hamu sana ya kombe hili takriban miaka 4 halijaingia. Lakini kwenye historia klabu ya Simba ndo timu ya kwanza kucheza finali ya mashindano haya. Kwa hiyo tuna hamu ya kushiriki, lakini pia inaonekana ni timu ambayo inaweza kuhimili mikiki ya Waarabu, mikiki ya timu nyingine. Tunaitazamaji sasa finali ama michuano inayokuja. Unajua sasa hivi kama ambavyo nimekuambia kwamba klabu ya Simba kwa sasa hivi tuko katika, watu wengi wanapenda kusema kwamba ni tetesi za usajili. Tetesi za usajili. Naam. Kwa hiyo baada ya kushinda ile kombe klabu ya Simba uongozi mzima unarudi unaendelea kupitia kocha alichokisema na review yake kuweza kuangalia ni sehemu gani ambapo tu wanaweza wakarekebisha na kuweza kuongeza, kwa sababu michuano ya kimataifa pia ina ladha yake, ina ushindani wake mkubwa na ni migumu kiasi chake. Sasa pale unakutana na watu wenye experience ya michezo tofauti tofauti, lakini pia unakutana na physics ya mchezo tofauti na hii ambayo wachezaji wetu wanakuwa wamezoea. Kwa uongozi wa Simba sasa hivi uko chini ukisuka kwa ndani kabla ya kuanza kutoa zile information. Kwa ipo siku tutatobolea mambo yalivyokuwa tena. Nadhani hapa tutakuja kuwa na segment maalumu kwa ajili ya turudi tena. Sasa tuangalie msimu huu 2016-17 Simba imekuwa ikifanya vizuri sana hususan kishika dimbani kiachia michezo ya ligi kuu lakini pia michezo ya kombe la shirikisho. Hebu tumegee kiufupi na kwa haraka kuanzia mechi ya kwanza tunacheza na polisi, kikosi kilikuwa kina hali gani mpaka kufikia hapa finali na ushindi ambao tulikuwa tukiupata. Unajua falsafa moja ya kocha Omogo ni kwamba yeye anaamini kwenye winning team. Yeye anaamini kwenye timu zaidi kuliko mchezaji pia mmoja mmoja. Na anaamini kwamba
timu inaweza kushinda kupitia mchezaji yoyote. Na hili unaweza ukalithibitisha. Mechi yetu ya kwanza kabisa ambayo tulicheza na polisi Dar es Salaam, mchezaji wa kwanza kabisa kufunga goli alikuwa ni Pastori Atanasi. Dakika ya 4 kama sikosei. Eh, dakika ya 4 kabisa ya mwanzo wa mchezo alifunga. Na goli la pili ni lilifungwa na mchezaji bora ambaye huyu ni mchezaji bora kabisa wa msimu, ambaye amechukua tuzo ya mchezaji bora wa kikosi cha Simba, lakini pia ni mchezaji ambaye anaongoza kwa kuchukua tuzo nyingi kuliko wachezaji wote katika msimu wa 2016 2017. Katika club tu ya Simba amechukua tuzo ya mchezaji bora mara 4 kwenye msimu huu. Amechukua tuzo ya mchezaji bora Mei wa ligi, amechukua tuzo ya mchezaji bora wa ligi kuu ya Vodacom. Kwa hiyo huyu ni mchezaji ambaye ukimwangalia unajua kabisa kweli ana deserve kushinda hizo. Na katika dakika ya 85 ya mchezo huo yeye aliiandikia Simba goli la pili. Na mchezo mwingine ambao ulikuwa ni wa African Lion na mchezo wa madini, King Lobby na Mavugo ndio alifunga magoli yote, na kila mchezo alifunga katika goli moja moja. African Lion alifunga katika dakika ya 55, lakini katika madini alifunga katika dakika ya 58. Na magoli yote haya yalifungwa na King Lobby kama mfumo. Mchezo ambao katika ulikuwa ni nusu ambao na Azam. Huu ndo mchezo ambao kiukweli ulivuta hisia kubwa sana. Na huu mchezo ndo ulikuwa unatuthibitishia kama tunakwenda finali ama hatukwenda. Na huu mchezo kama ambavyo utakuwa unakumbuka ni kwamba huu mchezo kwa timu zote zilikuwa zinahitaji ushindi. Kwa sababu wakati huu mchezo unachezwa, Simba ilikuwa inakumbuka tunaweza tukasema kwamba kipigo cha Himidi Mao, ile goli lake moja ambalo liliweza kushusha furaha yote furaha katika Kombe la Mapinduzi. Kwa klabu ya Simba ilikuwa ina hamu kubwa ya kulipiza kile kisasi, na kupitia Mo Ibrahim katika dakika ya 58 aliweza kurudisha tena furaha na heshima kwa bwana nini Azam. Kipindi kile Simba kweli ilikuwa kitazama kwa jicho ambalo la kutomudu ule mchezo, kwa sababu kama nilivyosema tulikuwa na hali ngumu sana. Naam, Robert, tukiacha huko, mbali na furaha tulizopata kwenye mpira ule, lakini pia tumekutwa na matatizo. Tumetokea na shabiki, tutaja kuzungumza hilo. Na mtazamaji, niko na Robert Lazaro, mwenzangu ambaye alipata nafasi ya kufika katika mkoa wa Dodoma na kutusanyia yale yote ambayo yalijiri. Kama hivyo kumsikia, tumezungumza naye, amezungumza mengi sana. Hali ya ushabiki ilivyokuwa, lakini hali ya mchezo mpaka sisi tunaibuka kwa washindi. Tupate break fupi, tukirudi tutakwenda kuzungumzia hali ya msiba ambao umetukuta baada ya kumalizika kwa mchezo ule. Hii ni Shabiki Kindakindaki Special FA Cup. Naam, tumerejea tena kwenye kipindi hiki cha Shabiki Kindakindaki FA Cup Special. Na Robert, kama nilivyokugusia kabla ya kwenda mapumziko, mbali na furaha tumepata msiba. Tumeondokewa na Shabiki Kindakindaki kabisa. Utasadiki maneno yangu kwamba Shose alikuwa akishiriki mechi nyingi sana, hasa za nje ambapo timu ya Simba ilikuwa ikitoka mikoani na nini. Nyie mlokuwa Dodoma, hebu tuelezee mlipokeaje hali na mazingira yalikuwaje? Kwanza kabisa klabu ya Simba imepata pengo kubwa sana kwa kuondokewa na shabiki wake, shabiki Kindakindaki, Kindakindaki haswa, Shose Fidelis. Taarifa hizi klabu ya Simba na viongozi wote tulizipata muda ule ule tu baada ya ile ajali kutokea, na viongozi wote klabu ya Simba, uongozi mzima ulikuwa mkoani Dodoma wakati taarifa hizi na ajali ile imetokea. Kwa kweli ilikuwa ni ajali ambayo ilikuwa ni mbaya sana, kwa sababu ile gari liliweza kupata itilafu, tairi lake la nyuma upande wa kulia lilipasuka, na hivyo kuweza kusababisha ile gari kukosa mwelekeo, na kilichotokea ni gari ile kupinduka na kuroll mara tatu. Mbali na Shose, kulikuwa kuna watu wengine ndani ya gari? Kulikuwa na takriban watu watano kwenye the gari, ambao moja kati ya watu ambao watano alikuwepo ni nahodha wa kikosi cha Simba, Jonas Mkude, ambaye tunashukuru Mungu kwamba sasa hivi ameruhusiwa na yupo katika kikosi cha timu ya taifa, ameshajiunga tayari na anaendelea kule, lakini
pia pamoja na kujiunga katika kikosi cha timu ya taifa, lakini ameshindwa kusafiri na na kikosi kile, kwa hiyo hajasafiri mpaka sasa, hajasafiri bado. Lakini pia kwenye katika watu ambao walikuwepo katika ile ajali, mmoja wake ni rafiki mkubwa sana wa Shose, anaitwa Jasmine Mdoe, ambaye tumepata nafasi ya kuzungumza naye na kuweza kutuelezea ni kitu gani haswa kilitokea. Na mtazamaji, hebu kwa dakika chache tuangalie hicho kizungumza rafiki wa karibu, unasema ni kama ndugu ha ndugu wa Shose, Jasmine akizungumza na mwenzangu Robert Lazaro katika katika eneo la msiba. Tuangalie. Ilikuwa ni maeneo ya Mila. Tulikuwa tunatokea Dodoma kwenye mechi finali ya Simba na Mbao. Tulikuwa tunarudi mida ya saa 6 dakika 20, saa 7 kasoro. Ndio tukio lilitokea. Ilikuwa ni pancha. Gari ilipata pancha tairi ya kulia, ambapo upande ulikuwa umekaa marehemu Shose. Basi baada ya gari kupata pancha, dereva ilimshinda gari, ilikuwa inayumba sana. Wakati inayumba gari, dereva kufunga brake ghafla. Baada ya kufunga brake ghafla, sikumbuki ilitokea nini tena, ila ni yani gari ilipaa, kama ilipaa Afrika imetubunua, yani imetubunua. Sikumbuki Shose alitoka vipi au alitoka vipi, but ni mwisho siku ilivyo stop, kulikuwa na matukio cha nyuma kilikuwa kimeshapasuka kwa wazi, na nikapata upenyo kuweza kutoka. Natoka nje nakuta Shosi amelala, kweli inasikitisha sana. Tumempoteza shabiki kabisa namba moja, ambaye alikuwa akisafiri na timu kwenda sehemu mbalimbali kuipeperusha bendera ya Msimbazi. Simba kabisa. Kwa mapenzi yake kabisa. Unajua hao mashabiki wanasafiri na timu, lakini wanatumia gharama zao binafsi, usafiri wao, kwenda kulala. Na yote hii ni kwa ajili ya mapenzi. Kwa hiyo daima tutaendelea kumkumbuka Shose kabisa. Tutaendelea kumkumbuka kama unavyoweza kumuona, hii ndio picha yake ya mwisho ambayo aliposti. Hii ni Dodoma. Hii ni Dodoma. Okay. Aliposti hapa kama unavyoweza kumuona, ameposti hapa akiwa na huyu ni meneja wa kikosi cha timu ya Simba, Musa Hassan Ngosi kabisa. Huyu hapa alikuwepo pia kwenye ajali ya gari, anaitwa Presida, ndio anafahamika jina hilo. Huyu unayemuona hapa ndio. Lakini hawa wengine hali zao sio mbaya. Hawa wengine hali zao sio mbaya, wanaendelea vizuri. Naam, kwa niaba ya kikosi kizima cha Wekundu wa Msimbazi, uongozi na timu nzima ya Shabiki Kindakindaki, mashabiki wa Simba, tunapenda kutoa pole kwa familia ya Bishose kuondokewa na mtoto wao mpendwa. Kwa kweli tunasema kazi ya Mungu haina makosa. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ndio kama hivyo tayari ameshatutoka. Naam, sasa Robert, Dodoma pia nafikiri kulikuwa kuna nafasi nyingine. Mtoto wa Ibrahim Ajibu alikutana kwa mara ya kwanza macho kwa macho na Ajibu. Ulishuhudia na ulikuwepo. Ilikuwaje kwa mtoto? Ilikuwa ni kitu unajua yule mtoto alipomuona tu Ajibu, uliweza kugundua kabisa kwamba huyu mtoto kweli alikuwa anatamani sana siku moja kukutana. Aliambatana na mama yake na kama ambavyo unaweza kuona hapa kwenye hii video ambayo alikuwa Ajibu aliweza kuandalia chakula cha mchana, na hapo walikuwa wameshamaliza kula chakula kwa walikuwa wanakunywa vinywaji. Kama unavyoweza kumuona, huyu ndio mama mtoto mtoto mwenyewe na Ibrahim Ajibu. Tukisema mtoto Ajibu, wengine pengine watatafsiri vingine. Huyu ni yule mtoto ambaye aliandika jina na namba ya jezi ya Ajibu kwenye fulana yake kutumia kalamu ya mkono. Ile picha ilisambaa sana Robert. Nakumbuka hata sisi tuliweza kuitoa kwenye mitandao yetu ya kijamii. Sasa huyu mtoto Ajibu aliahidi kwamba siku moja atakutana naye na kumfanyia surprise, na ndicho hichi ambacho kimefanyika mara baada ya ushindi wa Kombe la FA. Kwa furaha imekuwa furaha mara mbili. Na hii video ambayo unaiona hapa, hii ni kabla ya ushindi. Hii ni kabla ya ushindi ambao alikutana naye, ambaye Ajibu siku ile ya kwenda uwanjani alimbeba huyo mtoto akaenda naye kwenye basi. Alivyoenda naye na ile jezi ambayo aliichezea siku ile, Ajibu alimkabidhi
baada ya kuisign. Kwa kwamba alimpatia zile za mwanzo akili pia alimpatia ile jezi na akiwa amesign kumwahidi kwamba ataendelea kushirikiana naye na kuendeleza kukuza kipaji chake na mambo mengine. Haya ni mapenzi ya dhati sana ambayo ameonyesha Ibrahim Ajibu kwa shabiki wake, maana tunasema ni shabiki wake kindakindaki. Shabiki wa Ibrahim Ajibu. Na baada ya ushindi Robert, mlipeleka kikombe bungeni. Kikombe cha halali kabisa. Hali ilikuwaje? Kwanza kabla ya bungeni, siku ile ile kabisa ya ushindi, tuliandaliwa tafrija fupi na wabunge ambao na wapenzi wa klabu Simba kwa kushirikiana na uongozi waliandaa tafrija fupi ambayo wachezaji walienda kuwapongeza wachezaji. Ni usiku sasa wa ushindi. Watu wali kama ambavyo unaweza kuona hizi picha hapa. Na kweli. Hapo ni rais Evan Sabeva, rais wa klabu Simba akihutubia. Huyu ni William Geleja pia naye pia alikuwepo akihutubia. Wabunge wengi walikuwepo siku hiyo. Na watu waliruka majoka uzuri. Unajua raha tena. La bingwa. Bingwa halali. Jumatatu kama unavyojua tulipeleka kombe lile bungeni pale kwa mwaliko maalumu kabisa. Tulipeleka kombe lile bungeni na clip hii unaweza ukaona speaker wa bunge Job Ndugai. Naam. Alisema kabisa kwamba this is Simba. Naam. Nadhani tuweza tukaiangalia jinsi gani kutokea walipotambulishwa pale. Wachezaji 23 na viongozi wao na benchi la ufundi wa timu ya Simba Sports Club. Peleko. Waheshimiwa wabunge, Waheshimiwa wabunge, Waheshimiwa wabunge, hiyo ni timu ya Simba na wale vijana wa mjini wanasema this is Simba. Na safi sana. Ni furaha. Ni furaha ambayo ilitawala hadi kwenye ukumbi wa bunge. Ni furaha kubwa sana. Hii ni kombe pekee la halali msimu huu. Hapo limepatikana kihalali katika dakika 120. Naam, kweli. Na mlikwambia bwana leo shabiki kindakindaki alikufikia hapa bwana haina la ziada. Shukrani za dhati kwa leo wote ambao mlikuwa mkitufuatilia mwanzo hadi mwisho. Lakini Robert Nazaro nikushukuru sana kwa sababu mimi mwenyewe umeniuza vitu ambavyo sikuvifikiria na sikuwahi kufikiri kama vimetokea huko Dodoma. Lakini mtazamaji nikukumbushe sasa hivi kwenye Simba app unaweza kutazama Simba exclusive ambapo wiki hii nimekwambia tukuletea mahojiano na mchezaji Muhammad Hussein kumradhi ambaye yeye ameweza kunyakua tuzo mbili. Amechukua tuzo ya mchezaji bora wa mwezi Mei lakini pia amechukua tuzo kubwa kabisa ya mchezaji bora wa ligi kuu ya Kombe la Tanzania bara msimu wa 2016-2017. Mbali na hilo pia utaweza kutazama exclusive interview nyingine ya beki international professional huyu ni Bazele Bukungu ambapo tumefanya naye interview kwenye Simba exclusive ndani ya Simba hapo. Nikwambie tena tukutane juma lijalo tena kwenye shabiki kindakindaki. Hadi kufiki hapa kwambie asante na kwaheri.